Sasa vijana, wacha ni kuambia kitu moja. Kuna wase wengine wanakaga kitu kama ya katano hivi. Wanakama wanatupandisia ati yao sijui ndio nani, sijui nani. Eh? Alafu tunawapigia kura. Tukisha wapigia kura, zile vitu zote walituambia hawafa. Wanaitwa nani? Adui. JAH'KEY MALLE anasema Mwana siasa habadiliki ni yule yule. Leo na kesho hadi milele. Mwana siasa ni yule yule. Jamani, yasema hivi na kesho ni vile. Peleka chini masiku mia moja zimekwisha. Jamani, take it out. Na iko wapi ile katiba mpya? Na na na, matinga kubwa kubwa wamewahi. Na wagonjwa wapoteza uhai. Kenyatta Hospital. Hey! Mwana, nitoboe! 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 Kazi 1500 kila mwaka. Jamani, hakuna hata moja tumeshapata. Unajua mshahara wao? Mshahara wao wa 1500. Na mimi masikini, jamani, ni sotano. Mwana, we love you.